Of course tunafahamu kwamba leo ni birthday ya Harmonize. Yao, mambo ilikuwa ni mengi kulikweli siku nzima. And by the way, kubwa zaidi ambalo limetrend na kwenda viral kwenye social media platforms ni issue ya Harmonize kumpamba kulikweli kwa maneno matamu. Huyu mzazi mwenza au sio mama Zuuh. Yeah, so bimdashi wana yeye aleza kutumia account ya mwanae kumposti Harmonize na kumtakia kila laheri katika maisha yake, huku akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa au sio bana. Yeah, so Harmonize hiyo kitu aliona bana, and then akagundua kabisa aliyefanya hivi ni bimdashi, yani mama Zuuh. That's why akaja na ujumbe huu ambao unauona hapo down au sio bana. Yao, bonge moja la ujumbe ambao hapo ndani uko na mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi amemwahidi bwana huyu mzazi mwenza kumzawadia zawadi ya nyumba pamoja na kumfungulia mabiashara na nini na kumpa ndinga kali kabisa au sio. Yeah, so mimi nataka twende tukacheck out kitu ambacho mama Zuuh alikiandika and then reaction ya Harmonize na huu ujumbe ambao alikuja kuandika. Mama Zuuh anaeleza kuandika, happiest birthday daddy, thank you for everything that you have given me. Yani ameandika hivyo kwa kutumia account ya mwanae, and then akaendelea kuandika, you are always been there for me as daddy and best friend as well, there is no other bond like ours, I love you daddy. Kamtagi Harmonize. So Harmonize ka realize kabisa mwanae haizi kaandika kitu kama hiki. That's why moja kwa moja akaona kwamba huyu ni ni mzazi mwenza bana, yani ex wake. Yao, so Harmonize kadondoka hapo katika comment na kureplay kwa kujibu mama Zurehia, thanks for touching my life. Najua Zuuh hawezi andika haya yote, ila hii ina maana kubwa sana kwangu. Akisha kuwa mkubwa ataona na kujua kwa kiasi gani ulitamani wazazi wake tuwe pamoja, ingawa ukipata ukipanga na Mungu mtukufu anapanga, kama ilivyo wazi hatujawahi kuwa wapenzi kiivyo, but I promise you maisha yamenifundisha kukuona wa thamani na ninastahili kubadili maisha yako kama ulivyofanya niitwe baba. Okay, kind house business vipo mikononi mwangu, in 2 months inshallah uwezi zana konde ukawa unatia huruma, hata nisipokuwa na hela watu wananipenda sana, siwezi shindwa vitu vidogo vidogo. You are next boss lady. So no makole kwele. By the way, Harmonize anatuambia kwamba mama Zuuh ni next boss lady, yani mama Zuuh mrembo huyu hapa ambaye unamuona, basi ni tajiri wa kike ambaye anafuata kibongo bongo hapa kutoka kwenye kodi 255. By the way, mrembo huyu yeye kazi yake rasmi kabisa anajihusisha na uuzaji wa furniture. So far huyu ni mpambanaji ambaye tunaweza tukapita katika Instagram account yake na kucheck out hustle zake. So hizi ndizo product ambazo anahusika nazo bana mama Zuuh, kuhakikisha kwamba nyumba za wateja wake zinapendeza, masebule, makasri yanakuwa na mvuto, design kama hizo hapo. I'll see you. Yeah, so Harmonize amemwahidi kumpa biashara zaidi and then kumpa mjengo na kumpa ndinga kali. And by that time tukumbuke kwamba Harmonize inasemekana kwamba ile kesi yake na Sara ameshinda na matakiwa gawane mali. So mengi yakazungumzwa kwamba Harmonize anakwenda anakwenda kuporomoka kiuchumi kwa sababu Sara anatajwa kuja, atakuja kuchukua mkwanja mrefu sana. So right now Harmonize anakuja kumwahidi huyu bimdashi mama wa mtoto wake kumpa mjengo mkali na kufungulia biashara pia na kumpa ndinga kali. So which is which, ladies and gentlemen, hebu tupe maoni yako. Je, unahisi Harmonize ameamua kupita na upepo huu mama Zuuh ama ni gani? Dondosha comment yako hapo chini guys, lakini usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe mpito na mastori yote ya burudani kila siku. Chao chao.